Karibu tena kipenzi changu katika channel yetu ya Vinei TV, na leo tunakuonesha ni jinsi gani unaweza kuingiza pesa kupitia application ya WhatsApp. Application ambayo imekuwa ikitumiwa na watu wengi sana kwa mawasiliano na wengine wakiitumia kama burudani. Lakini application hii unaweza kutumia, lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, na kukumbusha ili uendelee kupata video zetu na ujifunze mengi, gusa button ya subscribe. Baada ya hapo utagusa alama ya kengele ili uendelee kupata video zetu kwa kupata taarifa kila tunapoachia video mpya na unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Like video kutupa nguvu zaidi. Sasa leo nakuonesha jinsi unaweza ukaongeza kipato chako, unaweza ukafanya as part work kwa kutumia WhatsApp. Watu wengi wamekuwa wakitumia kama part time work hii WhatsApp kwa kuingiza kipato. Kitu cha kwanza, kama kawaida yetu, utaingia application yako ya WhatsApp Business. Tazama kiumakini, tazama hadi mwisho uweze kujua jinsi gani unaweza kutumia WhatsApp kwa kuongeza kipato angalau hata 5%. Utadownload application inaitwa WhatsApp Business. Mimi ni mtumiaji na ndio maana imeandikwa open. Same hii. Wewe utaandikiwa install kama hutumii WhatsApp hii ya business. Utatakiwa kuinstall WhatsApp Business ili ufanye business humu ndani. Okay, WhatsApp Business nitaifungua as you see, nitajisign kama kawaida ninavyosign kwenye WhatsApp. Sasa mbinu na kwenda kuonesha, gusa alama hii iliyozungushiwa. Najua watumiaji wa WhatsApp tunaifahamu. Ukigusa utaletewa neno new group, new contact chini na contact zako ambazo ziko WhatsApp. Nitakachokwenda kukifanya, nita create new group. Kwa kudonoa hapa. Baada ya create new group, nitaambiwa nichague contact ambazo zitatakiwa zianze kuwemo kwenye hilo group. Nitazichagua as you see, simple kabisa. Nachagua hapa. Yes, nitachagua baadhi ambazo, lakini hazina muhimu sana kwa sababu hatutategemea watu hawa kwenye simu kwa ajili ya kumake money. Kikubwa ni kufungua group kwa kuchagua contact. Yes, as you see, let me choose contact hapa. Okay, stage ya pili nitaandikiwa kwamba niandike group name, jina la group. Sasa hapa ndipo unapotakiwa kuwa makini. Unaweza ukaanzisha group kutokana na kile unachokiweza au kile unachokipenda au kile ulichoplani kukifanya. Unaweza ukatoa mafunzo ya aina yoyote yale, kwa sababu dunia wengi wanahitaji vitu na unaweza ukadharau lakini kikahitajika na watu. Unaweza ukafungua group la mishono, mafunzo yoyote yale. Kwa mfano mimi niliwaifungua group la mafunzo ya YouTube, ya kukuza channel za YouTube na kuanzisha. Unaweza ukafungua group la kutoa ushauri wa kidaktari, ushauri kuhusu afya. Usije ukategemea labda watu hawatakuja. No, unaweza ukafungua group la movies. Unaweza ukafungua group la aina yoyote, kile ulichofikiria wewe kukifanya, ulichokiplan. Umiza kichwa, ni kitu gani watu wanaweza wakakihitaji mpaka walipie. Unaweza ukafungua group la betting tips. Haya tumeona mengi sana. Yes, unaweza ukafungua group la like this, pesa mtandaoni, anything you want. Group la vipodozi, group la nini, ujasiriamali. Unaweza kufungua group la ujasiriamali. Humu ndani unaweza kuelekeza watu kama unafahamu. Tazama ni kitu gani unakifahamu, tazama ni kitu gani unakiweza kiurahisi, tazama ni mtaalamu wa kitu gani, kisha elekeza watu. Sababu kila mtu ana kitu chake cha kipekee ambacho mwingine anaweza akakihitaji. Unaweza ukafungua group la online money. Yes, let me create this group, online money for demo. Kwa mfano nita create hapa group inaitwa online money, nitaminya tick. Utatakiwa uweke picha ya group, na weka picha ambayo inaeleweka, usiweke picha ya mazingira sijui kitu gani ambacho. Weka kitu ambacho kinaendana na group lako. Nitadonoa hapa juu ili ni set hapa. Tazama kimakini na nakwambia kwa nini nafanya hivi. Kitu cha kuset, kitu cha kwanza kabisa ni hiki hapa, group setting. Nikiingia kwenye group setting,
nitaletewa vitu kama hivi hapa. Cha kufanya basi utagusa edit group info. Kwanza na kukumbusha, hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe ili usipitwe na mengi. Hakikisha unakuwa mdau wetu. Hapa utaset anayetakiwa kutuma SMS ni only admins, maadmin pekee, kwa sababu group la biashara halitakiwi liwe la kuchati, natakiwa liwe wewe ndio unayetuma vitu. So nikija hapa nitachagua maadmin wangu, kama kuna watu tunafahamiana, wajuzi wenzangu, mapartner wenzangu. So group inakuwa created. Mimi peke yangu naweza nikatuma SMS au nikatuma chochote kile. Sasa hapa ndipo unaweza ukatoa mafunzo kwa members, unaweza ukatoa ushauri kwa members ambao wamelipia. Group ili umake money kwenye magroup kama haya, inatakiwa mtu analipia ndipo anaingia kwenye group. Sasa formula ambayo itakusaidia kiurahisi baada ya kucreate group lako, for example nimecreate group la ujasiriamali, naelekeza mambo ujasiriamali huko ndani. Nitagusa hapa business tools. Baada ya kugusa business tools, nitagusa hapa business. Nitajaza info kadhaa ambazo zinanieleza mimi nafanya kitu gani. Yes, as you see hapo. Baada ya kujaza chini kabisa, na hiki ndiko kitu cha muhimu ambacho kitakufanya umake money on WhatsApp. Short link. Nitadonoa short link. Baada ya kudonoa short link, itaniambia please wait a moment. Nitaletewa link ambayo itamsaidia mtu kukufikia kiurahisi zaidi kwa kutumia WhatsApp business account. Nitadonoa, itaniandikia link copied. Baada ya hapo sasa, kwa kutumia hii link nitakwenda kufanya promotion sehemu yoyote. Sehemu kubwa yenye watu wengi ni Facebook. Nenda kwenye Facebook, cha kufanya post tangazo lako kwamba unahusika na nini, weka link, mtu akidonoa analipia, then unamwadi kwenye group, una make money kwa kukusanya hivyo. Kitu kingine kidogo cha muhimu ambacho wengi wamekuwa wakitumia kwa sasa kupata faida kwenye WhatsApp ni kutumia status. Status itakusaidia wewe kutangaza biashara yako nyingine ambayo unaifanya nje ya WhatsApp. Ukiachana na mbinu ile ya kukusanya pesa kutokana na watu wanaoadi kwenye group ili wapate huduma yako ya mafunzo au ushauri au kitu chochote, unaweza kutumia WhatsApp kutangaza biashara yako kiurahisi. Jaribu njia hii na utanishukuru baadaye, kwa sababu ni njia ambayo inafanya kazi for real, na ni njia ambayo haikupotezei muda, kwa sababu unaweza ukafanya wakati wowote, sehemu yoyote, kwa kutumia simu yako, na unaweza ukatengeneza mkwanja angalau kwa kutumia njia hii. They call me Adobe Panther. Ciao.